Lakini ni kwa namna ipi utumiaji wa mbegu za mirija umewasaidia wananchi kufikia malengo ya uzalishaji wa maziwa kwa kiasi kikubwa? Mimi nilianza ufugaji mwaka 2000 na pia nilikuwa ni ufugaji wangu ulikuwa sio mzuri kwa sababu natumia madume. Nikazunguka kila mahali nikiwa natumia pesa nyingi kuenda kutafuta ngombe bora wa maziwa, lakini sikufanikiwa. Ufugaji wa kushirikiana na wataalamu ni ufugaji mzuri kuliko ule ufugaji wa kiholela. Baadaye nikawa ninazunguka nikabadilishana mawazo na wenzangu, wakaniambia huwezi kupata ngombe bora mpaka uhangaike kutafuta mbegu zile za mrija. Kwa hiyo nilipokuja mbegu na DD kuboresha mbegu bora za mipira ambao ni kwa mfano kama fresh yani Asian na Jersey, hao ngombe wana grade kwa sababu ni walishachaguliwa kitaifa, ni mbegu bora. Ninatumia mbegu ya kutoka Nike au kutoka kwa wataalamu. Hakuna ngombe yote au ndama atakayezaliwa kwangu kinyume na utaalamu wa Nike. Sasa hivi nazalisha na mifugo yangu wanazaliwa kwa wingi, wakiwa wazuri, wakiwa wenye grade nzuri, na mimi kupata uzalishaji mkubwa. Na ngombe walianza kutoa maziwa badala kutoa lita 8-6, sasa hivi wakawa wanatoa lita 16-15 kwa mkamo mmoja. Naweza kupata ngombe lita 30 kwa ngombe mmoja. Faida iliyoko ni kwamba utaepuka matatizo mengi ambayo inatokana na kutokuwa na elimu ya kutosha kwenye ufugaji. Kwanza utapata ndama bora na ngombe wa maziwa bora ambao ni faida kwa mkulima, kwako na kwa wengine. Na unapopata elimu kutoka ADG, ukiwaelimisha wakulima wengine, umeelimisha taifa. Ni rai ipi inatolewa kwa wakulima na wadau wa ufugaji wa ngombe wa maziwa? Wataalamu wa mifugo walioko vijijini waendelee kusisitiza wafugaji waweke kumbukumbu, lakini pia watambue ngombe wao kwa hereni ambazo zipo tayari. Ni jambo la kufanya mara moja, na ngombe wako anakuwa na thamani kama wenzetu wanavyotuambia kwamba ngombe mwenye hereni ana thamani. Hizi fursa zilizoko hapa kwa maana ya madume bora yaliyopo waweze kuyatumia vizuri ili kuongeza uzalishaji wao wa maziwa, baadaye basi waondokane na ule umaskini, kuongeza pato la familia na hatimaye baadaye pato la taifa. Wale wafugaji waweze kushikamana kwa karibu zaidi na tuweze kupata ngombe bora zaidi na tuweze kuendeleza viwanda vyetu kwa kupata maziwa bora ambayo yatasaidia vile vile nchi kuweza kuwa na supply ya maziwa nzuri, na watoto waweze kunywa maziwa vizuri, na hata wazee waweze kupata maziwa ya kutosha ili tusiweze tena kuagiza maziwa kutoka nje na kukuza uchumi wa Tanzania. Na mpenzi mtazamaji, kwa elimu zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.m.len.inc/IRI kwa mafunzo mbalimbali yatakayokufungua akili zaidi ili uweze kwenda sawa na kasi kubwa ya ufugaji wa kisasa wa ngombe wa maziwa nchini.